nani? Kama kusema nikwambia kama unataka kujifunza Kiingereza. Haya. Alikwambia? Aliniambia. Hawezi bali nilete wakati ticha wako ambaye nilete. Sasa unaona tuatanzia hapa hapa. Just tulisoma jana lakini ujana ulinisumbua. Nataka leo kabisa ujielewe, si ndio? Ndio. Okay. Saa hii mimi nataka niambie, nataka kusema hivi. I want to go to watch my mother and I'm going to watch water. To fetch water. I need to go to see my mother. Sema ile visema sema kale kile nimekwambia. I go to stand up to head to subscribe. I have told you that you nakwambia kama usinicheleshe kwa saa hii. Mwamsema vile tu basi vile vitu vitakuchokesha. Unatenda fasi ya mzuri sana mtao ni mandenda kufundisha. Njoo baki watanilipia bure. Sasa teacher. Eh. Chapu bwana. Unatanipatia pesa? Usijali. Ah. Ushaanza bana. Unajua hata mesa zikusezi kukatalia. Ushaanza bana. Kama ushakata pale kwanza nataka ukapesa kadogo peti yangu. Fanya chapu bwana mwana. Atucheze. Juice. Hapo tutakuwa tunacheza karte. Sema hivi. Mother want to be your friend. Sema vile. Au yeye fundisha. Fundisha vitu vya mesa kuna sikia. Leta kwanza begi ni changi. Leta mimi ni changi. Leta ni temu na bujoke. Sina taka na majokere utiemo. Okay. Hakuna mambo ya makarte. Hakuna mambo ya makarte hapa tunajifunza. Sasa kitu kimwake natafuta kwambia njoo hiki. Unasikia? Sema hivi. I love my mother. My mother is my girlfriend. Sema vile. I love my mother. My mother is my girlfriend. You are loving my girlfriend, my girlfriend is fucking fucking tomorrow. Unashidia mbaya. Kiwelewele. Mwencho ticha wako. Au nilete fimbo. Nilete fimbo au. Nitoshe kisu. Peti yangu hapa. Peti yangu. Funga. Peti yangu. Sema ni umako. Mie peti yangu. Ona. Ona. Mie niko. Niko. Ticha peti yangu. Mie niko.